Sema kama unamaanisha I'm born of God. I'm born of God. Created in Christ. Born to reign. Born to conquer. I am a revelation generation. I am a revelation generation. Unajua hiyo maneno inasemaje? Mimi ni mzaliwa wa Mungu, sawa? I'm born of God na nimeumbwa ndani ya Kristo. I'm created in Christ, sawa? I'm born to reign. Mimi nimeumbwa kutawala. Sawa sawa? I'm born to reign. Then I'm born of God, created in Christ, born to reign, born to conquer. Yani mimi nimezaliwa kufanya nini? Kushinda. Unaelewa? Born to conquer, born to reign, born to conquer, and me, I am a revelation generation. Ya kwamba wewe ni mtoto wa ufunuo. Unaona? Hata mambo yakikukaba katikati ya wiki, usijisahau ya kwamba wewe ni mtoto wa kushinda. Umenielewa? Wewe ni mwana wa kutawala. Wewe ni mzaliwa wa Mungu, wewe ni mwana wa Mungu. Usisahau hiyo. Amen. Hallelujah. Amen. Acha tuseme vizuri. I'm born of God. I'm born of God. Created in Christ. Born to reign. Born to conquer. And I am a revelation generation. You can have a seat. Jumapili kadha wa kadha tumekuwa tukijifundisha kuhusu Kristo kufa kwake msalabani kulituletea nini. Na tumekuwa tukisonga moja kwa moja. In fact, nimeangalia katika mtandao nikapata ya kwamba tumeweka sasa mafundisho ikiwa inafuatana kuhusu wokovu. Na tumekuwa tukijifundisha kuhusu kuokoka ni nini, wokovu ni nini, ni nini inakufanya uitwe mwana wa Mungu, ni nini ambao unasemanga wewe umeokoka. Na nikapata kumbe tumefanya kazi kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. So hivyo basi ninawakaribisha wale wananitazama kwa mtandao, wale ambao wananitazama kwa Facebook na wale ambao wananifuatilia katika social media page zote zangu, ya kwamba leo tunaingia katika swala hilo hilo la wokovu lakini kwa njia tofauti. Kumbuka Jumapili iliyopita tuliangalia kuokoka lakini katika agano la nini? Agano la kale. Hivyo basi leo pia tunaangalia kuokoka katika agano la kale, na leo you will never remain the same. Amen. Hallelujah. Mimi nakuhakikishia leo you will not remain the same vile ulikuja hapa. God gave me a revelation katika agano la kale na nimepata mambo ya ajabu. Mambo ya ajabu. Hallelujah. Wapendwa, Yesu alipokufa msalabani hakujikufisha. Hakujifanya nini? Haikuwa drama. Ilikuwa ni original. It was not a drama. It was real. Jesus died. Yesu alikufa na akafa. Na akafufuka akiwa na wewe. Hallelujah. Hivyo basi tuangalie kitabu cha Mathayo 11:13. Kitabu cha Mathayo 11:13. Hapo ndipo tunaanza fundisho letu la siku ya leo. Kama wewe unaandika, andika ya kwamba tunaangalia wokovu kama ulivyonenwa katika agano la kale. Salvation as per it was communicated in Old Testament. The book of Matthew 11 number 13. Matthew 11 verses number 13. Maandiko inasema, kwa maana manabii wote na torati walitabiri mpaka wakati wa Yohana. Manabii wote na torati. Manabii wote hapa inamaanisha manabii wote, senior prophets and major prophets and minor prophets. Hii ina maana ya kwamba Habakuku, Zefania, Joeli, Hosea, Micah, Jeremiah, Isaya, Ezekieli, manabii hawa wote walitabiri mpaka Yohana. So unabii wao ulikuwa umefikisha mpaka wakati wa Yohana kumhusu Kristo. Hallelujah.
Na tukaona ya kwamba kuokoka hakuja kuja ama wokovu haujaletwa tu hivi karibuni, lakini wokovu ulitangulia. Ulitangulia kunenwa katika agano la kale kitambo sana, hata kabla ulimwengu hujaumbwa Mungu aliweka mpango kambambe wa kumkomboa mwanadamu. Lakini tukakuja tukaona ya kwamba watu wengi mpaka leo hawajawahi kuelewa kuokoka ni nini. Mtu anafikiria kwenda na kufika kanisani na kuketi, hiyo ni ishara ya wokovu. Tukaona kuokoka sio kuhudhuria ibada za Jumapili ama za katikati ya wiki, lakini kuokoka ni kuamini Kristo alikufa, akazikwa na akafufuka, na alipokufa alikufa pamoja na wewe, na alipozikwa wewe ulizikwa pamoja na yeye, na wakati alipofufuka wewe ulifufuka pamoja na yeye, na sasa umeketi na yeye katika kiti cha enzi. Huko ndiko kuokoka. Nikawaambia kwamba mtu yeyote utakayesikia anaomba maombi akiambia roho washuke, tenda muujiza, nipatie upako wako, huyo ni mtu hajaelewa kuokoka ni nini, kwa sababu tukaona kuokoka kumebeba upako. Hauwezi kusema umeokoka na hauna upako, kwa sababu kuokoka kwenyewe ni upako. Pigia Yesu makofi mazuri. Amen. Nyinyi mnasikia wimbo unasema kwamba baba chukisha upako wako, baba upako haushukishwi, upako ulishuka ndani ya roho na huo upako unaishi ndani yako. Amen. Sema amina, ibao ina afya. Amen. Msitake tuzoeane ya kwamba nawaambia mseme amen, mimi nataka mwe mnasema kabla sijasema amen. Amen. Yani wewe mwanangu sikiza, mimi napenda ujijue, yani wewe unapotembea hivi wewe ni upako wa Mungu. Kuokoka ni kujijua ya kwamba wewe hauhitaji kuwekelewa mkono uwe na upako wa Mungu. Upako wa Mungu ulipoamini tu, upako wa Mungu ulifanya makao ndani yako. Huko ndio kuokoka. Na ndipo akasema nabii huyu wa Mungu akasema ya kwamba mtumishi wa Mungu Mathayo akasema, akaandika akasema ya kwamba na unabii ulinenwa katika agano la kale na Mataurati mpaka mtu anaitwa Yohana. Hebu tusikie Luka 10:24. Luka 10:24. Kitabu cha Luka 10 mstari wa 24. Kitabu cha Luka 10 mstari wa 24. Hebu sikiza. Kwa kuwa nawaambia ya kwamba manabii wengi, manabii wengi 24, manabii, kwa kuwa nawaambia kwamba manabii manabii wengi na wafalme walitamani kuyaona mnayoyaona ninyi wasiyaone, na kuyasikia mnayoyasikia ninyi wasisikie. Kile ambacho ninawaelezea leo kuhusu wokovu unaoishi ndani yako, manabii wengi walitamani kusikia wakati huo lakini hawakusikia, walitamani kuona wakati huo lakini hawakufanya nini? Hawakuona. Wewe kama mwana wa Mungu siku ya leo umetunukiwa kuona na kujua. Halo. Amen. Umetunukiwa kujua. Haleluya, haleluya, haleluya. Ndio tukarudi kitabu cha Petro wa kwanza 1:10. Leo ninaenda bio kidogo kwa sababu ninataka hizo aya zikusaidie katika katikati ya wiki. Kitabu cha Petro wa kwanza 1:10 mahali tulisoma weekend iliyopita, kwa sababu sasa nataka kukimbia katika agano la kale. Hebu sikiza. Akasema ya kwamba manabii hao walipapasa papasa, wakatovuta tavuta ni wakati upi wokovu huu utafika. Katika agano la kale walikuwa wanatafuta tafuta, lakini sasa umedhihirishwa kwetu sisi. Haleluya. Sikiza. Elija aliyepaa juu akamwacha Elisha, hakuelewa wokovu ni nini. Mami, ni danger. Kuna kitu nataka kikuje kwa macho yako Moses. Kwa macho yako. Elija alipaa akaangushia mtu anaitwaje Elisha nini nguo, sawa, na hakuwa anaelewa kuokoka ni nini. Nataka kuleta karibu, kama mtu ambaye hakuelewa kuokoka ni nini alipaa, sababu sasa wewe ambaye unajua. Amen.
Yesu makofi mazuri. Sikiza. Hatuombi double anointing ya Elijah kwa sababu Elijah hakuwa na habari wala mkutasa ya kuokoka ni nini. Sisi hatutaji double anointing hiyo. Tuko na full portion ndani ya Kristo katika wokovu. Amen. Which always care. Everything is double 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 double. Salvation double double. That was Elijah. Today you have full portion, not double. Full. Amen. Basi hiyo ni kitu ya kupigia amen kubwa. Amen. Kile Elijah alikuwa ametenda, wewe unapaswa kutenda zaidi. Na ndio maana yake wakati Filipo alielewa hivyo, alikuwa hahitaji gari, ilikuwa tu anasema ah, wacha nifike Yerusalemu, anafanya zzz, ako Yerusalemu, kwa sababu alikuwa hahitaji gari. Alikuwa akisikia Roho anataka kumpeleka wapi, anaingilia kwa ukuta nywa, anajipata ameenda hivyo, kwa sababu alielewa kuokoka kumebeba mambo ya ajabu. Hallelujah. Hauhitaji gari kwenda US. Mimi ninatamani. Mimi natamani nifike kiwango zaidi ya Filipo. Ya kwamba sihitaji gari kwenda Mombasa. Nitakuwa ninawaambia hapa nimetoka US saa hii, kuna mtu ameokoka. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ati mchungaji umesemaje? Saa zile mlinikosa hapa, nimekimbia US nimerudi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndivyo Filipo alikuwa anafanya kazi. Hamkusoma kitabu cha Acts 8? Alipomaliza kubatiza, kuliendaje? Nyinyi mnacheza. Hebu sikiza. Hapo ni vizuri tuhakikishe. Ndio uelewe kuokoka. Wewe uko na full portion, si kama ile ya Elijah ya kungojea mpaka mtu uone mtu akienda. Hapana. Hallelujah. Wokovu ni tamu, wokovu ni mzuri. Wokovu kujijua ni kuzuri. Matendo ya Mitume 8, sikiza mstari wa 35. Wacha tuanzie 36. Wakawa wakiendelea jiani, wakafika mahali penye maji. Yule towashi akasema, tazama maji haya, ni nini kinachonizuia nibatizwe? 37. Filipo akasema, ukiamini kwa moyo wako wote inawezekana. Akajibu akanena, naamini ya kwamba Yesu Kristo ndiye mwana wa Mungu. 38. Akaamuru lile gari lisimame, wakateremka wote wawili majini, Filipo na yule towashi naye Filipo kisha Filipo na yule towashi naye akambatiza. 39. Kisha walipopanda kutoka majini, Roho wa Bwana akamnyakua Filipo. Haleluya. Amen. Akashangaa, na yule bwana amenibatiza ameenda wapi? Hiyo ndio watu wanaita magic. Hakuna hii magic unaona ni fake. Bwana Moses, hii magic unaona watu wanafanya fanya ni fake. Kuna original, walikopi kutoka ya ile ya original ya Roho. Haleluya. Amen. Na kuna uwezekano wa wewe kufika mahali tunaita ya utele wa kuelewa Roho wa Mungu na muongozo wa Roho, anakuchukua pa, anakupeleka pa huko Kisumu, unapiga injili, unaponya watu, viwete wanatembea, pa anakuchukua, anakupeleka Tanzania. Oh, inawezekana kwa sababu wewe hautegemei double portion ya Elijah. Kwa sababu Elijah alikuwa na papasa papasa, wewe uko na full portion. Amen. Sema mimi niko na full portion. Kwa hivyo kwa hili kanisa sisi hatunaga double double, tuko nini? Ulisikia wimbo unasema fill my cup Lord, fill my cup Lord, come and quench this thirsting of my soul. Lord of heaven, fill me till I want no more. Fill my cup, fill till I... Iyo wimbo si yako. Your cup is full, it's not empty. Hallelujah. Wewe umechazwa na Roho. Wewe umezaliwa na Roho. Wewe ni mwana wa Roho. Amen. Alisema kwa Nikodemu ya kwamba hauwezi kuingia ufalme mpaka uzaliwe na Roho. Hauwezi kuzaliwa na Roho na uwe hauna Roho. Rafiki yangu, unaweza kuzaliwa na Roho na uwe hauna Roho?
Ah, tuelewane hapa. Kiini kile kinakufanya uwe mwana wa mahali umetoka ni kwa sababu ya begu ya babako. Na babako hawezi kuwa ya kwamba amekuzaa na DNA haipatikani. Aleluya. So wewe umezaliwa na roho, inamaanisha chembe chembe zilizokuzaa za roho ziko ndani yako. Hawezi kuwa umeokoka na unagojea roho. Pigi Yesu makofi mazuri. Watu wanafanyiwa ibada za kujazwa na roho. Unajua watu wame misinterpret Biblia ya kwamba kujazwa na roho ni kunena na lugha. Tutakuja kwa hiyo kwa sababu tuko na mafundisho ya maombi ya asubuhi. Tutakuja hapo. Haleluya. Haleluya. So kujazwa na roho ni kuzaliwa na roho. Akasema ya kwamba manabii walitabiri na Torati iliandika kumhusu Kristo. Kumhusu nani? Tuingie kitabu cha Agano la Kale, tuangalie wokovu katika kivuli. Sikiza. Na unisikize kwa makini. Agano la Kale. Agano la nani? Agano la Kale ni vizuri sana kulisoma kwa sababu limebeba historia ya mambo yale ambayo Mungu alikusudia kuyatenda na kuyadhihirisha katika kizazi chetu hapa wakati Yesu alipokuja kwa njia ya kivuli. Hivyo basi ukitaka kuangalia wokovu kama ni fake ama ni halisi, tunaangalia Agano la Kale kama ilikuwa imetabiriwa. Na hapa kuna kitu nataka leo masikio yako iwe juu. Nilikuambia leo niko na habari nzuri ambayo nimekuandalia. Sikiza. Ikawa Isaka, kitabu cha Danieli, kitabu cha Mwanzo 27 mstari wa kwanza. Kila mtu amefika hapo? Sikiza. Nilisoma hii aya leo nikapata ufunuo zaidi ya ile nilikuwa nayo mwanzo. Unajua ukisoma aya kila wakati unapata ufunuo zaidi ya ile ambayo ulikuwa nayo. Usizoee Biblia ati ya hii aya naijua. Hapana. Kila wakati ukisoma kila aya, sikiza, kila aya ya Biblia imembeba millions of revelation. Aya moja. Hebu sikiza. Ikawa Isaka alipokuwa mzee na macho yake, kwa Kigiriama anasema mtumia mzee. Si ndio? Wakati alikuwa mtumia na 27 mstari wa kwanza, na macho yake yamepufuka asione, akamuita Esau mwanawe. Mwanawe mkubwa akamwambia, mwanangu. Naye akamuitikia, mimi hapa. Mbili. Akasema, tazama sasa mimi nimekuwa mzee wala sijui siku ya kufa kwangu. Basi nakuomba, chukua mata yako, ile uta ile ndio inaitwa mata, sawa? Chukua mata yako, pondo lako, pondo ni lile la wavuvi wale wawindaji wana nini yao ya wanakanga walikuwa naweka hapa, na upinde wako, ukaende nyikani uniwindie mawindo nne, ukanifanyie chakula kitamu na ile nipendayo, ukaniletee ili nile na roho yangu ikubariki kabla sijafa. Kumbuka huyu ni baba anampea kijana wake ule mkubwa advice ya vile atakavyoenda amchijie, ampikie. Unajua kuna watu ambao ni first born hawajui kupika. Hallelujah. You cannot afford to be a first born and you don't know how to cook. Kwa sababu wakati mama hayuko, first born ndiye upikia mzee. Hallelujah. So akamwambia, fanya hivi kijana yangu. Mimi nataka kurelease baraka. Lakini kabla sijazirelease zile baraka, kwa sababu nimekuwa mzee na sioni, wewe fanya hivi, ingia kule uende utafute mnyama uje unichinjie nile, alafu nikishiba nitaachilia baraka. Wacha tusikie kuliendaje. Sisi tuko hapa tunangojea vile roho atasema. Tano. Na Rebeka akasikia Isaka aliposema na Esau mwanawe. Basi Esau akaenda nyikani awinde mawindo ayalete. Sita.
Hapo ndio kizagazaga kimeingia. Rebeka akamwambia Yakobo mwanawe akisema, angalia nimemsikia baba yako akisema na Esau ndugu yako akinena, niletee mawindo ukanifanyie chakula kitamu ili nile na kukubariki mbele za Bwana kabla ya kufa kwangu. Kuna kakitu hapa kameanza. Unajua leo ni siku ya Valentine. Sema Valentine. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri mama kujizoesha kupikia mke wake chakula mtamu. Halo? Amen. Unajua familia siku hizi kumekuwa na shida, hata kabla wote hawajaoa hapa inabidi niseme nitamke kitu. Imefika mahali ya kwamba wewe umpikii mmeo ujui anakula nini. Ikifika masaa ya kukula unamwambia jiko iko pale, nenda kapike. Kwanza unampatia na kimuguu namna hii, ndio ile pale. Rebeka alisikia kwa sababu alikaa karibu na mke na mmewe anasikiza. Okay. Kumbe kijana wangu anataka kubarikiwa huyu mkubwa, na mimi hii maneno hapana. Huyu napenda Yakobo. Napenda Yakobo. Nataka Yakobo abarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Piga Yesu makofi mazuri. Nataka tuone ufunuo hapa. Ndio nikakwambia leo nataka kufundisha jinsi ya kusoma Biblia katika Agano la Kale, lakini baada ya kufundisha vituko unafundisha Yesu. Haleluya. Mama, usimpikie mzee wako. Kama uko kwa nyumba unanisikiza, siku ya Valentine peke yake mume anapikiwa kila siku, anapikiwa na kuandaliwa chakula kila siku ili uwe na uzoefu. Mzee akikula atajua ni mama amepika. Haleluya. Unanielewa? Alikuwa na uzoefu wa kupika. Kama mama hangekuwa amemfundisha kijana yake jinsi ya kupika vizuri, babake hangemwambia mpikie. Kweli ama si kweli? Angeweka chumvi ikazidi. Lakini alijua mama amemfundisha Esau kupika. Na hapa kuna hawa watoto ambao wanaitwa kitinda mimba, ambao ni watoto ambao tunafundisha utukutu. Kila kitu namwambia baba na baba dadi. Huko nilienda kufundisha kitambo, kulikuanga na mama alikuwa na mtoto wake. Kwa haraka hiyo kahadithi nataka nikupatie, lakini nitaimaliza tu tunapoendelea. Alikuwa amekaa na mtoto wake, wazazi wawili na mtoto wao firstborn. Kila akililia kitu anapewa. Akililia nini? Anapewa. Hawakuwa imfundisha mtoto ya kwamba ukililia kitu upasi kupewa, kuna wakati wa kila kitu. Hawakumfundisha. Kaa hapo usibaduke, nitakumalizia hiyo story. Haleluya. So kukawa kuko na shida, wakamlea mtoto vibaya. Lakini huyu mama amemlea watoto wake vizuri, amemfundisha huyu kijana mkubwa, amemfundisha kupika. Mwanaume, na wewe uko ndani ya hii nyumba ambayo ni ya GCC hapa kanisani, kanisa bila dini, ni vizuri ujue jinsi ya kupika pia. Ndio mkeo akiwa na shida unamsaidia kupika, na sio wakati tu uko na shida, hata wakati mwingine unajitolea, unafanya nini? Unampikia. Hiyo sio kuwa eti umekaliwa. Unajua watu wengine wanasemanga eti ukiona mzee anapikia mkewe ati amekaliwa. Hiyo sio kukaliwa. Na kama kukaliwa ndio huko, wazee wale ambao wamekaliwa ndio wanakaa na bibi zao vizuri. Wale ambao hawajakaliwa ndio hao wanakula mgoka huko, wanakuja jumbani wakiwa wamekasirika, wanapiga bibi, wanaumiza, wanatoa macho. Hao ndio hawajakaliwa. Wale wamekaliwa wanakaa vizuri kwa nyumba na doa, wanasikizana. Haleluya. Wanafanya mambo kwa utaratibu. Kama huko ndiko kukaliwa na nitakuwa na amani, afadhali nikaliwe. Sio ni kukaliwa kuzuri. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sasa Isaka alikuwa amezoea kupikiwa na mkewe, na wakati hayuko kijana anapika. Kuu ikaingia. Kuna kitu inaitwa kuu, yani kubadilisha uongozi. Mama akasikia, akamwambia fanya hivi. Njoo, akamuita, akamwambia nimesikia babako anataka kumbariki ndugu yako mkubwa. Hebu tusikie kuliendaje. Usibaduke. Haleluya. Sikiza.
Na Rebeka sita, Rebeka akamwambia Yakobo mwanawe akisema, angalia, nimemsikia baba yako akisema na Esau ndugu yako akinena, niletee mawindo ukanifanyie chakula kitamu ili nile na kubariki mbele za Bwana kabla ya kufa kwangu. Nane, basi mwanangu sikiliza sauti. Kama unaandika, andika jina kusikiliza. Sio kila mtu huwa anasikiliza kitu kile unasema. Amemwambia sikiliza kwa makini. So hapa kuna hitaji umakinifu fulani, sio kusikiliza tu. Wakati uko na mmeo nyumbani ama uko na watoto nyumbani, communication, ni vizuri usikize mtu huyo anasemaje. Haleluya. Sio kusema ati huyo ati umesemaje, ah ni sawa, alafu baadaye umesahau. Kusikiliza ni jambo moja linaloleta wokovu. Kwa nini? Kwa sababu wokovu niliwafundisha hapa, nikawaambia unakuja kwa kusikia na kwa kusikia neno la Mungu. Hapa Yakobo ameambiwa sikiliza kwa makini. So kama ulikuwa na mchezo ni uwache, ili mambo ya kuingia vizuri vile nataka kukuambia, kwa sababu hapa kuna baraka zinataka kutoka. Bwana Yesu asifiwe. Sikiza. Basi mwanangu sikiliza kwa makini sauti yangu kama ninavyo kuagiza. Tisa. Enenda sasa kundini ukanitwalie wana mbuzi wawili walio wema, nami nitawafanya chakula kitamu kwa baba yako namna ile aipendayo. Haleluya. Hapa kuna danger. Ni lazima mpishi huyu awe anapika chakula kulingana na vile mzee anapenda. Sio kila chakula mzee anapenda nyumbani. Kwa wale wamefika hapa na mmeoana, sio kila chakula mzee anapenda nyumbani. Kuna chakula ile mzee anafanya nini? Anapenda. Wakati ule unataka kitu kizuri itoke kwa mzee, wacha kutumia kifua. Pika chakula kulingana na vile ambavyo unajua anapenda, alafu utume request. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. So akapikiwa vizuri kulingana na vile mzee anapenda. Na kwa sababu Esau alijua jinsi mzee anapendaga, unajua kuna vile unaweza pika na nijue. Mimi kuna vile mke wangu huwa ananipikia, napendanga kukula chapati zake kwa sababu ninajuanga huyu ndiye amepika hizi. Mimi napendanga chapati. Haleluya, chapati. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Moses, mimi napendanga chapati. Hata mke wangu anajua akipika chapati hiyo nyumba itakuwa, yani mimi na meza tu na yeye ana smile. Haleluya. Akipika sima anaelewanga, huyu mzee akikuja leo hapa inaweza liwa ama ikakosa kuliwa, lakini ni sawa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi napendaga chapati. Na kuna vile sasa Isaka babake Yakobo alitamani akipikiwe, na akatumana mama akamwambia, niletee buzi wawili nipike kulingana na vile anavyopenda. Hebu tusikie kuliendaje, usibaduke. Basi mstari wa 10, kisha utampelekea baba yako apate kula ili akubariki kabla ya kufa kwake. Oh, mimi ni wakupika, wewe ni wakupeleka. Mimi mama ndio nitakayepika, kazi yako ni kufanya nini? Sijui kama mnaona wokovu. Mnaona historia ya wokovu wa Yesu pale? Nataka nikuonyeshe sasa. Haleluya. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mama akamwambia kijana wake, hapa si mchezo. Huu mkutano ambao tuko nao hapa, ni lazima wewe mwenyewe unisikilize number one kwa makini. Number two, ni lazima wewe uelewe vile ninavyokuambia. Unisikize kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Hebu sikiza vile Yakobo alimjibu. Alitaka kuleta kizuizi. Sikiza vile mama alimwambia. Na hapa ndio nataka uanze sasa kuvuta elio ya kusource kuhusu wokovu ulioupata ndani ya Kristo kwa hii hadithi. Yakobo akamwambia Rebeka,
Yakobo akamwambia Rebeka ambaye ni mamake, akamwambia Yakobo akamwambia Rebeka, mstari wa 11, mamae Esau ndugu yangu ni mtu mwenye maraika, yani manywele nywele, na mimi ni mtu laini. 12, labda baba yangu atanipapasa nami nitakuwa machoni pake kama mdanganyifu, nami nitaleta juu yangu laana wala si baraka. 13, mamae akamwambia, laana yako na iwe juu yangu mwanangu, usikie sauti yangu tu, enenda ukaniletee mwanabuzi. Haleluya. Yakobo akajua kuna shida inaingia hapa na anaweza jiletea laana. Mama akamwambia, kama ni laana basi ikijulikana iwe juu ya nani? Mnaona script ya Yesu? Mnaona script ya Yesu kufa msalabani pale? Nataka ni kuonyesha ufunuo. Mnaona script ya Yesu? Turudi tuangalie kitabu kingine. Kitabu cha Mathayo 27 mstari wa 24. Kuna mtu alisema ya kwamba na hii laana iwe juu yetu. Nataka kuonyesha vile wokovu ulivyokuja. Kitabu cha Mathayo 27:24. Mathayo 27:24. Nataka reference hiyo. Sasa nataka tuanze kusosu ufunuo. Yule mtoto kule nilipokuwa akawa wamekuja kwa mkutano wa conference. Najua ulezi wa watoto ni mzuri. Unaweza kulea mtoto vizuri na ukamlea vibaya. Sasa hawa walimlea kila kitu akitaka anapatiwa. Akaja kule, kulikuwa na mkutano wa injili na sisi ndio tulikuwa wageni. Mimi ndio nilikuwa mgeni mkubwa pale kwa ile mahubiri. Na yule mama na watoto wake wakakuja mezani. Huko mezani kule kwa Umasai kule ulikuwa mahali kunaitwa Doldol. Kuna wakati ambapo ng'ombe huweka kinyesi chake chini, alafu kuna vidudu vinakuja vinaichukua ile kinyesi inaifanya kama mpira. Sijui kama mshaiona hiyo. Eh? Sasa sisi tuko pale nje twala, alafu huyu mama na mume wake yuko pale, alafu mtoto ni kama yule wa kutambaa analilia kila kitu, akaona mdudu. Ametengeneza ile, anarudingi na nyuma hivi huwa yotengeneza ile kinyesi, alafu inakaa kama sako, kama mpira. Hebu tutakuja kujua kuliendaje. Bwana Yesu asifiwe. Tutakuja kuambia kuliendaje. Tuliona moto pale. Tuliona hadithi. Tuliona mambo ya ajabu. Umefika kitabu kile? Nisomee. Kitabu cha Mathayo 27:24 kama umefika pale. 27:24. Aha. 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 27. Ndipo umesoma 24, sio? Sasa tusome hapo kuna Kiswahili ndio watu waelewe vizuri. Basi Pilato alipoona ya kuwa hafai lolote, bali ghasia inazidi tu, akatoa maji akanawa mikono yake mbele ya mkutano, akasema, mimi sina hatia katika damu ya mtu huyu mwenye haki, yaangalieni haya ninyi wenyewe. 25, watu wote wakajibu wakasema, damu yake na iwe juu yetu na juu ya watoto wetu. Hivyo ndivyo Rebeka alisema, laana hiyo na iwe juu ya nani? Ilikuwa ni script ya wokovu, ilikuwa katika fiche. Vile Yesu atakuja kufa msalabani na vile mwanamtu anayeamini anafanyika mtakatifu kwa njia ya Kristo bila matendo yake. Bwana Yesu asifiwe. Wale watu wa Yahudi, kumbuka jamii hii inayomsurubisha Yesu ndio jamii ya Yakobo.
Haleluya. Huyu Yakobo ambaye anatafutiwa baraka za Esau ndiye mwenye hii jamii, ndiye baba yake. Lakini sasa katika njia ya kivuli tunaona Rebeka mamake anamwambia laana, kama kuna laana na iwe juu yangu. Maneno hayo hayo jamii ya Israeli, ile watoto waliotoka kwa Israeli waliyarudia maneno hayo hayo wakati Yesu alipokuwa anasulubishwa. Hivyo basi Rebeka alikuwa ana script ile ya wokovu miaka mingi kabla Yesu hajaja. Bwana Yesu asifiwe. So wokovu umezungumzwa katika maandiko miaka mingi kabla Yesu hajaja kwa njia ya vivuli. Hebu tusikie kuliendaje. Je, alitekeleza hayo? Mwanzo 27 mstari 12. Labda babangu atanipapasa nami nitakuwa machoni pake kama mdanganyifu, nami nitaleta juu yangu laana wala si baraka. Mamae akamwambia, laana yako na iwe juu yangu. Mwanangu usikie sauti yangu tu, nende ukaniletee mwana mbuzi. What only needed there, kile kitu kilihitajika ni kitu kinaitwa obedience. Kusikiliza kwa makini na kutii. Listen my sister, my brother, you need obedience. Kuna kitu Moses amesema hapa kuhusu obedience. Kutii kulingana na neno la Mungu ndiko kunafanya wewe uwe mrithi pamoja naye. Kama hautii neno la Mungu hautakuwa mrithi pamoja naye. Kwa sababu katika kutii neno la Mungu ndiko unapata urithi. Haleluya. Amen. Hebu nikulete karibu. Esau na Yakobo, urithi wa baba yao ulikuwa? Si ulikuweko? Si ndio? Ulikuweko? Ni nini kilihitajika ili zaidi ya ile urithi kulikuwa na baraka iachiliwe? Ni nini kilihitajika kufanywa ili baraka zitoke? Number one, baba alisema enenda. So ile kitu kilikuwa kina trigger kupata baraka ilikuwa obedience. Praise the living God. Was what? Obedience. Baba amesema enenda. Yeye hazisema kuleta maneno ni afanye nini? Aenende. Umenielewa? So obedience triggers blessings in the Old Testament. Hivyo ndivyo tunaona. Hivyo hivyo Rebeka hageenda amwambie, si alikuwa na uwezo wa kwenda mwambie mmewe, ah, mme wangu bana usifanye hivi bana, naomba ubariki pia huyu. Si alikuwa na uwezo huo? Hata huyu si vinajua mimi ni mkeo pia, ninaomba Yakobo, Jacobu pia afanye nini? Abarikiwe. Si alikuwa na uwezo huo? Lakini alienda kulingana na obedience. Neno lililotoka kwa Isaka akiwa kama sasa Mungu mwenyewe, picha ya Mungu, ilikuwa ni kwamba ni lazima huyu atoke akatekeleze na alete, huyu ale ndio atoe baraka. Na hapo ndipo conmanship imeingia kanisani. Wachungaji wanakuambia ukitaka kubarikiwa uletee mchungaji afanye nini? Ale. Ama mjawahi sikia hiyo? Tuongee ukweli jamani. Iko. Hata mimi nikitaka kurelease baraka kwenu, mletee mchungaji kitu afanye nini? Ndio atoe nini? Halo. Amen. Ai. Ama ninaishi dunia yangu peke yangu. Hamjawahi sikia hiyo? Iko. Usitingize hii, inachukua video. Muondoe huyu kidogo bali. Hivyo basi wapendwa, hivyo ndivyo conmanship iliingia kanisani. Wanasema hii haya, wanaibadilisha, wanasema sasa mimi ndio Isaka.
Mimi ndio babako wa kiroho. Sasa ni lazima uniletee kitu na mimi nimeze, nitoe nini? Tuseme dadetu huyu anaenda Ukambani, tuseme alikuwa mshirika wetu hapa na amefika wakati wake wa kurudi nyumbani. Sema ukuje na sadaka ya shukrani nile, alafu nikubariki ukienda. Bwana Yesu asifiwe. Haya maneno yalitoka hapa kwa hiki kitabu, lakini leo nataka uone na sura mpya ya kwamba kile kitu kinanenwa hapa ni baraka ambayo ilikuwa imewekwa tayari ndani ya Kristo, lakini kuipata ilikuwa ni obedience peke yake. Hii mwanangu, kile ninazungumzia ni kwamba wakati Yesu alihitaji kukuja kumuokoa mwanadamu, hakuhitaji kitu kingine, alihitaji kutii sheria na vile Biblia ilikuwa imesema na vile manabii walikuwa wameandika. Halo? Amen. Ilikuwa inadhihirisha kwamba Yesu ili akuje atoe baraka kwetu, Baba atoe baraka kwa kila mwana ambaye anayeokoka, ni lazima Yesu atii. Kitabu cha Warumi 5 mstari wa 17 inasema kwamba kama vile mtu mmoja aliasi, hivyo ndivyo mtu mmoja pia alitii, na katika kutii kwake sisi tumepokea baraka ya utakatifu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sasa sikiza, ndio nikakwambia leo kuna maneno nimeona ya ajabu katika Agano la Kale, na nataka unisikilize kwa makini. Je, Yakobo alitekeleza? Twende kazi. Akaenda, akatua, akamletea mamae. Mamae akafanya chakula kitamu namna ile aliyoipenda babae. Haleluya. Kisha Rebeka akatoa mavazi mazuri ya Esau mwanawe mkubwa aliyokuwa nayo nyumbani, akamvika Yakobo mwanawe mdogo. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alikuwa na vazi. Nataka uone ufunuo wa Yesu hapa. Sikiza, Yakobo hangepokea baraka bila mavazi ya Esau. Tutasoma hapo chini utaona ni kwa nini. Kwa sababu Esau alikuwa muindaji. Mavazi ya muindaji hunuka kichaka. Umenielewa? So akamwambia, wewe lazima uingie katika wardrobe ya Esau, uangalie ile nzuri uje nayo, kwa sababu katika nguo ya Esau iko na attraction ya smell. Hii nguo yangu nikikupatia, utasikia smell yangu, utasikia vile mimi hunukia. By the way, mke wangu huyu hunijua na smell. Huyu akifikia, nimesikia ni ulikuwa mahali fulani, nilisikia harufu yako mahali fulani. Sasa kitambo nilikuwa simuelewi, nashangaa nasema harufu yangu vipi? Kwani huwa ananukia vipi? Mpaka nikakuja nikamuelewa. Nilikuwa nafikiria wakati huo anasema ninaunukia, nanuka vibaya. Unaelewa? So siko ninamuelewa harufu yangu kivipi? Unaelewa? Kwa sababu kila mtu ana harufu. Na ndio manake nakwambia hatujaitwa tukae fogodhali. Hatujaitwa tukae. Jumapili niliwaambia hata kama wewe ni mwana, tafuta mavazi hata kama ni ya 100, 200, unavaa vizuri ukija hapa ama kanisani mahali popote, kwa sababu wewe ni mwana. Si Jumapili niliwaambia hivyo? Pia leo na kuongezea ingine, tafuta tumaras. Haleluya. Tafuta nini? Tumaras. Kaharufu kako. Bwana Yesu asifiwe. Kama vile Moses hapa, ukiwa na tumarasi twako, kwa mfano, na mkeo naye awe na twake, mkeo anazoea kusikia hiyo harufu yako. Umeelewa? Na ndio maana yake mwanamume akienda nje na apatikane ahagiwe na mama, mama amuhag, mwanaume akirudi nyumbani ile harufu kama ilikuwa imebaki kwa nguo zake, mke wake akuja kumwambia,
unanukia aje? Kwani umetoka wapi? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kila mtu ana harufu ya nani? Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja mpaka hapo? Tuko pamoja mpaka hapo? Amen. So kama hauna tumaras, kuna tu 50. Save ka 50 unakuwa na tumaras twako. Haleluya. Unapaka nguo yako. Unanukia vizuri. Haleluya. So akamwambia tafuta nguo nzuri ya Esau. Wacha tusikie ni kwa nini alimwambia tafute nguo. Ndio msione kama ninatunga story. Haya, sikiza. Akaja kwa babake. Okay. Kisha Rebeka akatoa mavazi mazuri ya Esau mwanawe mkubwa aliyokuwa nayo nyumbani, akamvika Yakobo mwanawe dogo, na gozi za wanabuzi akamvika mikononi katika uraini. Akatafuta buzi ya ile aliyochinja, yale manyoya yake akamwekea kwa mikono na akamwekea huku, kwa sababu ye alikuwa mtu laini, alikuwa hana madevu, na akamwekea huku kwa sababu babake anapotaka kutoa baraka ni lazima atamwambia inama, amsikie kama ni yeye harufu namba 1, namba 2 asikie kama ako na manyoya. Baraka katika agano la kale halikutoka, halikuwa zikuwa zinatoka hivyo mnafikiria, ilikuwa zinatoka mbali. Bwana Yesu asifiwe. Na mama alikuwa mjanja, akatengeneza yale nini, yale gozi akamtengenezea, akamvika. Sasa nataka uone neema. Sema neema. Kazi ya Yakobo ilikuwa ni kufanya nini? Ah, Bwana Yesu asifiwe. Kazi ya Yakobo ilikuwa ni kutii vile mama amesema. Mama akisema weka mikono, anainua mikono, anavalisha, anavalisha. Vaa nguo, anavaa. Kazi ya Yakobo kubwa ilikuwa ni kutii. Hivyo hivyo katika agano jipya, agano hili la Kristo, agano la neema, hakuna matendo yako. Matendo yako hayana nafasi. Kitu kile unahitajika ni kutii vile Yesu alifanya msalabani. Bwana Yesu asifiwe. Mama tuko pamoja hapa. Mama Florence, tuko pamoja? Akamwambia chakula ndio hizi. Nguo nimekuvalisha. Sasa angalieni hapa wapendwa. Nguo umepata. Kila kitu uko nayo. Chakula uko nayo, nimekupikia, shika. Utashindwa na kupeleka? Hebu sikia, akaanza tena maneno. Hivi ndivyo shida huwa iko. Hii ndio dini ilikufundisha kunugunika kila wakati. Umefanyiwa kila kitu, kazi yako ni kupeleka. Badala upeleke unaanza kunugunika. Hebu sikia vile alisema. Kisha Rebeka akatoa mavazi ya 17, naye akampa Yakobo mwanawe mikononi mwake hicho chakula kitamu na mkate aliofanya. 18, akaja kwa baba yake akasema, babangu. Akasema, mimi hapa. Unani wewe mwanangu? Yakobo akamwambia, babaye, mimi ni Esau. Haleluya. Ni nani anazungumuza? Alafu anasema yeye ni nani? Hakuambiwa na mamake akasema ni Esau. Sikiza, kuna mahali unafika, mahali unajisimamia. Responsibility of a believer ni wewe kujielewa vile utazungumuza. Pigia Yesu makofi mazuri. Si wakati shinda zimekukaba unaanza kuingiliana nazo. Wakati watu wanasema biashara ziko chini unaingiliana nazo. Hapana, jielewe ya kwamba hali yako imebadilika. Wewe hauitwi Yakobo, wewe ni Esau sasa. Haleluya. Amen. Sema mimi ni Esau. Mimi ni Esau. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Akamwambia, mimi ni Esau mtoto wako. Nakumbuka ni nani anazungumuza? Ni Yakobo. Your tongue ifundishe kuelewana na hali ya asili yako, sio na hali za duniani. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa mfano rafiki yetu ametuambia alikuwa na challenge kule katikati ya wiki. Usikubaliane na zile hali zinatokelezea na uagree ya kwamba wewe uko vile zinasema. Hapana, simama useme hapana, mimi ni mwana, mimi ni mwana. Hiyo ndiyo anazungumzia, mimi ni Esau. Hata kama mimi ni Yakobo, ninajielewa, lakini
mimi ni nini? Ni Esau. Hakusahau akasema, ah, hapana. Baba, ah, nimeabiwa na mama. Unajua hawa watoto ukiwatuma na uko kwa nyumba, umejificha na mtu utaki ujue uko kwa nyumba, enda umwambie siko. Mami amesema nikuambie. Hayuko. Bwana Yesu asifiwe. Ati mami amesema nikuambie hayuko. Yeye ako innocent. Si anasema vile umemwambia. Sasa yeye hakufanya hivyo, alienda akasema mimi ni Esau. Hakusema ametumwa na mamake. Hiyo inaitwa maturity of a believer. Wakati ambapo umekuwa ukajielewa wewe ni nani, umeelewa, na ndio akamwambia useme wewe kwamba wewe ni Esau. Nisikize kwa makini na ufanye vile ndakuagiza, useme vile ambavyo nimekueleza. Alimfundisha akajielewa, ndio manake wokovu unakuja kwa njia ya kusikia. Unajisikia, unasikia mpaka unajielewa. Watakatifu wengi na watu wengi hawajielewi, Wakristo wengi hawajielewi kwa sababu hawataki kukubaliana na hali yao ya Ukristo. Wanakubaliana na hali za duniani. Katikati ya wiki umeingiza hivi kwa mfuko uone kama uko na 200, ukitoa hivi uko na shilingi 10. Unaanza kukubaliana na shilingi 10 yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kataa. Haleluya. Unakataa, unasema mimi si mtoto wa shilingi 10. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni mwana na nimebarikiwa na baraka zote za rohoni, na unaanza kujiona ukipeleka gari. Unajua, wacha nikwambie kitu. Unajua ni kwa nini watu wengi hukula mgoka na pombe? Wasahau shilingi 10 kwa mfuko, wajione wao ni tajiri. Sasa ukiokoka unakuwa zaidi ya hao, kwa sababu wao yao ni ya muda, mpaka walewe ndio wajione. Sasa wewe umezaliwa hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana hamsemi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wewe unapaswa kujiona kila wakati ukiwa tajiri. Si wakati uko na pesa tu. Unajua watu ubadilishwa na pesa. Na niliomba Mungu ombi moja, nikamwambia Mungu, wakati utakaponipea pesa nzuri, nifanye kazi, biashara yangu iwe nzuri, inenepe, ninaomba unisaidie kukaa vile ninakaa wakati kama huu. Kwa sababu watu wakipata pesa hubadilika, mpaka sura unakosa kumjua. Matamshi inabadilika. Kila kitu kinabadilika. Anaona hakuna kitu. Haleluya. Ninakuomba, kwa sababu Mungu anaenda kubariki kazi ya mikono yako, tafadhali usibadilike. Wacha ubaki wewe vile ulivyokuwa. Wacha ubaki mtoto wa Mungu ambaye anaweza ingiana na kila mtu. Pigia Yesu makofi mazuri. Amen. Esau hakufika, Yakobo hakufika mahali akajisikiza kama Yakobo. Akaanza kujishuku. Unajua ile sauti aliyomuuliza nayo, wewe ni nani? Hiyo ni sauti ya ukali. Agabadilisha, Baba, nimetumwa na mama niseme ya kwamba mimi ni Esau. Tuko hapo. Lakini alimwambiaje? Hebu sikiza tena, aliongeza maneno kwa ujasiri. So unapookoka unakuwa na ujasiri. Hebu sikiza hapa. Akaenda, akatoa, akaja kwa babake akasema, mstari wa 18, babangu akasema, mimi hapa, huu nani wewe mwanangu? Yakobo akamwambia babaye, mimi ni Esau mzaliwa wako wa kwanza, nimefanya kama ulivyoniambia. Ondoka tafadhali ukae kitako, ule mawindo ya yangu ili roho yako inibariki. Hebu sikia Isaka akamuuliza, 20. Isaka akamuuliza, mwanangu, imekuwaje umepata upesi namna hii? Haleluya. Imekuwaje umepata upesi namna hii? Hebu sikia. Kwa sababu Bwana Mungu wako amenifanikisha. Hiyo maneno aliambiwa na mamake kweli? Eh?
aliambiwa na mamake akasema haya maneno. Huko mbele hujui kutaendaje, lazima ujipange. Ambia jirani yako jipange. Yesu amekukufia msalabani. Ndio. Yesu amekufanya kiumbe kipya. Ndio. Kila kitu umepewa bure. Ndio. Umesamehewa dhambi. Ndio. Lakini wakati hali zinakuja, ni lazima ujifundishe kuongea na hali. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hautaanza kusema na pastor alisema tuwe tunasema. Hapana, unasimama kama wewe, unazungumza lugha ya kueleweka na unakemea hali zinaenda zake. Bwana Yesu asifiwe. Sio eti umekaa hali zimekuja unanipigia simu. Mchungaji, wewe unanipigia simu saa 9 usiku. Mchungaji, hapa sasa unajua, unaona, unaelewa. Mimi nataka nikufundishe uwe mhuduma na unaanza kujihudumia wewe mwenyewe. Sema amen. Amen. Unaanza kujihudumia wewe mwenyewe. Wewe mwenyewe. Hallelujah. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sema mimi. Sema mimi. Mimi ni mwana wa Mungu kuzaliwa. Nataka nitamatishe hiyo story, siwezi kuendelea nayo sana kwa sababu ya muda. Tunaendelea kutoka hapo kuanzia Jumapili ijayo. Sikiza. Akaja kwa baba yake akasema, ondoka tafadhali ukae kitako ule. 20. Isaka akamuuliza mwanae, umekuaje? 21. Isaka akamwambia Yakobo, karibu tafadhali. Isaka akamwambia Yakobo, karibu tafadhali ili nikupapase mwanangu, nione kwamba wewe ndiwe mwanangu Esau ama sio. 22. Basi Yakobo akampapasa akasema, sauti ni sauti ya Yakobo, lakini mikono ni mikono ya Esau. Yesu asifiwe. Unapoomba maombi ambayo haiendani na asili yako, unapookoka wewe unakuwa mwana. Hii picha inatuonyesha vile Yesu alifanya msalabani. Wakati Yesu alipo surubisho pale msalabani, wewe umepatiwa wokovu kama zawadi. Kama vile mama alimletea chakula, akamvalisha, akamfanyia kila kitu, kazi yake ilikuwa ni obedience tu, kufanya kama vile mama amemwambia. Hivyo ndivyo Mungu alifanya pale msalabani. Yesu alikufa msalabani, amekupatia utakatifu, wokovu, hekima, ujasiri, mamlaka, upako. Haleluya. Hizo vitu zote umepewa bila kufanyia kazi, kama vile Yakobo alipewa. Hivyo basi, shida kubwa ambayo tuko naye kanisani ni kwamba mikono ni ya Esau, sauti ni ya nani? Yakobo. Ni ya Yakobo. Wewe unasema umeokoka, ndio, wewe ni Esau, lakini unapotamka matamshi yako kuomba na kuzungumza, unazungumza kama Yakobo. Hiyo ndio shida kubwa. Halo? Kwa njia gani? Wakati wewe umezaliwa uko na asili ya Yesu, kuzaliwa kama mzaliwa wa kwanza kwa ndani ya Kristo, alafu unazungumza kama Yakobo, sauti inatoka ya Yakobo. Unajua mimi ni mwenye dhambi, sistahili mbele zako, mimi ni marehemu, sijui mimi ni nani. Unaanza kujidunisha mbele ya Mungu, na Mungu amekwambia wewe ni mshindi na zaidi ya mshindi. Amen. Tafadhali, tunataka ya kwamba sauti iandamane na asili. Haleluya. Ninataka unene asili yako kulingana na vile ilivyo. Wewe ni Esau kuzaliwa. Esau ilikuwa inamaanisha ya kwamba wakati Yesu alikufa msalabani, amekufanya kufanana na yeye kama yeye alivyo, ndivyo wewe ulivyo. Yeye alifanyika mzaliwa wa kwanza na amekuleta wewe pia ushee kule kuzaliwa kwake kwa kwanza pamoja na wewe. Haleluya. Hiyo picha ya Esau na Yakobo na Rebeka inatufundisha ya kwamba Yesu alipanga upango kababe wa wokovu, akakufa msalabani, akafanya kila kitu ili wewe usiitwe laana, uitwe baraka, ili wewe usinene maneno ya kushindwa, unene maneno ya ushindi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Wacha kunena sauti ya Yakobo. Pale chini ndio tutakuja kuangalia kuhusu harufu. Haleluya. Harufu. Napenda pale chini panasema ya kwamba alipomnukia hivi akasema,
harufu ni ya Esau. Haleluya. Akasema na ninaweka baraka kwa harufu hii. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma pale chini, hata usome nyumbani, tutakuja kusoma na wewe. Akasema ya kwamba harufu hiyo ndio ilifanya baraka ikatoka. Akasema na kwa harufu hii natoa baraka. Wakati Yesu alipokuwa na pale msalabani Golgotha, dhabihu yake ilimfikia harufu yake Mungu. Harufu yake ilimfikia Mungu pale katika kiti cha enzi. Akasema huyo ni harufu ya mwanangu. Naachilia baraka. Haleluya. Naachilia baraka. Harufu ya mwanangu amekufa kwa ajili ya dunia mzima, wokovu upatikane. Akaachilia baraka. Bwana Yesu asifiwe. Harufu ilikuwa ni mfano wa kuonyesha sadaka ya Kristo msalabani, wakati itakapoteketezwa pale msalabani, wakati anajinunulia wanadamu kwake, awarudishe katika uongozi, awarudishie mamlaka, awarudishie kila kitu kwake. Wakati sadaka inapotolewa katika Agano la Kale, ilikuwa sadaka inapochomwa harufu inapanda. Wakati inapanda katika Agano la Kale, wakati priest anatoa sadaka, ile harufu inapopanda, Mungu akiwa mbinguni anasikia ile harufu, anatoa msamaha. Hivyo hivyo Yakobo alipoenda kwa Esau alimbariki kwa sababu ya harufu. Hivyo hivyo wakati Yesu alipokufa msalabani, mapendwa, harufu ndio anasema a sweet smelling flavor ya kufa kwa Yesu msalabani ndio ilitoa msamaha. Bwana Yesu asifiwe. Mapendwa, kuokoka sio hali ya kukimbia huku na kule ukitafuta mahali. Kuokoka ni kujijua, kujielewa ya kwamba wewe umenunuliwa kwa damu ya thamani. Wa ile nguo ya Esau alivalishwa ndio nguo ya utakatifu katika Agano Jipya. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unapookoka unavalishwa nguo ya utakatifu. Usikose Jumapili ijayo, kwa sababu mafundisho yangu inaenda pale. Wakati unapookoka unavalishwa nguo ya utakatifu. Ile nguo si yako, wewe unafanya kufanya nini? Kuvaa. Unavaa kwa njia gani? Ya imani kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. So historia ile inazungumzia kuhusu wokovu kwa njia ya kivuli katika Agano la Kale. Amen. Sio usome hiyo aya alafu uone vile utachukua sadaka kutoka kwa watu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ni usome ile sadaka na ufundishe watu kuhusu kufa kwa Yesu, kukufuzikwa na kufuka. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Yesu alipoaga pale msalabani, maandiko inasema ya kwamba Yesu kabla hajakata roho akasema, hiyo kitabu tumesoma ya Mathayo 27, akaselia kwa sauti kubwa akasema, Rabba sakithani, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Akatamka eroi eroi, alafu akatamka akasema, Baba wasamehe wote kwa sababu hawajui wanalolitenda. Niliwaambia Jumapili iliyopita, Yesu alitoa msamaha. Siku ya Valentine kama ya leo, watu wengi wanasema mambo mengine, lakini mimi ninasherehekea Valentine ya kufa kwa Yesu msalabani. Amen. Alinipenda Yesu hata wakati nilipokuwa nimekufa, akanifanya nifanane na yeye. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kufa kwa Yesu msalabani kulileta wokovu wa dhamani. Unapaswa kudhamini wokovu, mpendwa. Sema amina. Amina. Unapaswa kudhamini nini? Wokovu. Dhamini wokovu. Sadaka ya kuteketezwa pale msalabani ikamaliza mambo matatu. Ninapomaliza, sikiza vizuri. Wakati Yesu alipokufa msalabani, alikununulia nguo kama ile ya Esau ya utakatifu. Ndio maana yake kitabu cha Wakolosai 3 mstari wa 10 inasema ya kwamba vaa nguo ya utakatifu. Ni jukumu lako kama mshirika, kama muumini, kuvaa nguo ya utakatifu.
sio kuifanyia kazi. Nguo iko tayari, ni kazi yako kufanya nini? Kuivaa kwa ajili ya kuamini. Bwana Yesu asifiwe. Namba 2, wakati Yesu alipokufa msalabani, pale msalabani alisitisha madhabahu ya agano la kale ambayo ilikuwa inahusikana na kutoa sadaka za kuteketezwa, na pazia ikapasuka. Wakati ilipopasuka, ukapata access ya kumfikia Mungu mahali popote na wakati wowote. Jambo la 3, wakati Yesu alipokufa msalabani, alitoa msamaha kwa dunia mzima, wale ambao watakao kuja na wale waliokuweko. Msamaha ukaingia duniani, dunia mzima. So kama uko na shida na mwenzako, msamehe, kwa sababu Yesu amesamehe, amekusamehe wewe pia. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Uponyaji wa mwili mzima ni wakati unaweza kurelease msamaha kwa mtu ambaye amekuwekelea mambo, ambaye amefanya kila kitu kibaya kwako, unamsamehea na unaacha iende. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wewe ni mtoto wa ufunuo. Wewe ni mwana wa Mungu. Pigia Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu makofi mazuri jameni. Pigia Yesu makofi ya Yesu mazuri. Sema mimi nimenunuliwa kwa damu ya gharama. Mimi ni mwana wa Mungu. Kuzaliwa. Kwa sasa najitwika nguo ya utakatifu wa Mungu katika maisha yangu. Mimi ni kiumbe kipya. Haleluya. Esau nguo yake ilitumika, baraka zikatoka. Yesu utakatifu wake ndio umetupatia baraka ambazo zinazidi. Umeona sasa katika agano la kale inanena kuhusu wokovu. Umeona sasa? So unapoingia katika agano la kale, unaposoma Biblia, usisome kana kwamba unasoma historia, angalia ufunuo wa kuhusu Yesu. Wangapi wamenielewa asubuhi ya leo? Biblia sio kitabu cha kusoma kuhusu maadui na vile utaangamiza maadui. Biblia ni kitabu cha kusoma kuhusu hadithi ya Yesu Kristo. Kazi yetu kama wachungaji ni kukuelekeza kwa Yesu aliyekufa msalabani, sio kuelekeza kwangu. Haleluya. Ili wakati nitakapopumzika, wewe utakuwa na nafasi ya kufanya huduma hata kama siko. Amen. Kwa sababu Yesu ndio mwenye huduma, mimi sio mwenye huduma. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tusimame. Wangapi wamebarikiwa na ibada ya leo? Sema mimi nina harufu ya Kristo. Jinukie vizuri kwa madaha, alafu useme mimi nanukia Kristo. Usisikie sauti zingine wiki hii na harufu zingine. Ukisahau kidogo, nukia harufu ya Kristo kwako. Unasema mimi ni mwana. Tena kwa madaha unasema ya kwamba mimi ni mwana. Haijalishi napitia nini, lakini mimi ni mwana wa Mungu kuzaliwa. Haleluya. Yesu makofi mazuri. Kwa sababu umenunuliwa kwa damu ya gharama. Yesu kwa kutununua kwa damu. Kila mtu inua mkono wako juu. Tangaza baraka hiyo uliyopokea kwa kifo cha Yesu. Umepokea damu, umepokea zawadi ya utakatifu. Jivike, obey, tii na ujivike nguo ya utakatifu, imenunuliwa bure. Rebeka alikuwa anafananisha na Yesu aliyekufa msalabani. Akanunua kila kitu, akalipia bei. Kazi yako ni kuchukua na kuenenda kulingana na vile Yesu amekuambia uenende. Usisikize sauti yoyote ambayo inaenda kinyume na maisha yako, lakini sikiza sauti ya Kristo vile anasema kukuhusu wewe na maisha yako. Father, I
thank you this morning because I believe that everyone who is here is blessed. Thank you for the love of righteousness. Thank you for the power that you have purchased for us. Thank you for the salvation. Thank you for the forgiveness of sin. Thank you for the grace and mercy. Hallelujah. Thank you, Father. Asante Yesu. Asante Yesu. Ni kwa damu yako sisi tumefanana na wewe. Tumejitwalia nguo ya utakatifu. Tumejitwalia kufanana na wewe. Tumejitwalia kupokea baraka kama yako. Asante Yesu kwa sababu wewe ni Mungu unaishi. Tumefanana na wewe kwa sababu wewe ni Mungu ambao umetununua, umetununulia mavazi ya utakatifu kule, umetununulia mavazi ya chakula chako ambacho ni utajiri wa neema yako. Bwana, umetununulia kila kitu, umefanya kazi yote, umepika kila kitu, chakula kinachopendeza Baba. Na wakati tunapokuja mbele zako, wewe Yesu, tunakuja kwa jina la Kristo ambaye ndiye Yesu Mungu Baba. Anasikia maombi yetu kwa sababu ya Kristo. Thank you Father kwa sababu tumepikiwa. Baraka zote zetu ni kwako. Kila kitu ambacho tulihitaji tumepokea. Wiki hii wakati sauti zitanena kinyume na wewe, nena kulingana na vile Kristo anasema. Yesu amesema wewe mbarikiwe. Wewe ni mwana. Thank you, Father. Thank you, Jesus, for the forgiveness of sin, for the power, for the grace, for the anointing. Umetu anoint, umetupaka mafuta. Tumezaliwa na roho. Roho wako anaishi ndani yetu. Maandiko inasema roho yule ambaye aliyemfufua kutoka wafu anaishi ndani yetu. Asante Yesu kwa sababu sisi tunabeba roho wako. Asante kwa sababu ya kutusamehe dhambi zetu. Sisi ni wana wako. Hatuna mawaa wala lawama. Kwa Korosai 1 mstari wa 22 nasema hatuna lawama, hatuna mawaa mbele za Mungu kwa sababu ya Kristo. Asante Yesu kwa sababu umefanya kazi iliyo kuu msalabani kwa ajili yetu. Tunapokea kila kitu kwa neema na katika jina la Yesu tumeomba. Piga Yesu makofi mazuri. Mwambie jirani, jirani, wajuaje mimi nimebarikiwa? Mimi sina lawama. Mbele za Mungu. Mungu babangu amependezwa na chakula ya Kristo aliyopika msalabani. Alipokufa msalabani chakula hicho kilimpendeza. Alipokula alitoa baraka. Mimi ni mrithi wa baraka hizo. Unaweza kuketi. Moses njoo hapa. Moses amesema tunaweza kuomba na yeye. Tusimame tuombe na watoto wote waje hapa. Baada ya Moses na huyu anayesafiri. Tunyoshe mikono yetu yote kwa familia ya mzee huyu. Mzee huyu anapenda Mungu, anapenda neno. Nataka tumtangazie baraka. Hallelujah. Baba, katika jina la Yesu. Asante kwa sababu umenena kwenye maandiko ya kwamba msamaha wa dhambi umetupatia tayari. Msamaha huo uliouachilia msalabani kila mtu akisikia, na hivyo basi sisi hatuna budi isipokuwa kusema ya kwamba mtoto wako huyu amesamehewa. Mtoto wako huyu atanawili. Mikono yake, wekelea mikono yako hapo. Mikono yake haitafanya kazi na pesa zinapotelea mataani. Tumekataa katika jina la Yesu. Mtoto wako hatakandamizwa na watu kwa majina wanaojiita. Tumekataa katika jina la Yesu. Yeye na mkewe wamebarikiwa. Mikono hii inafanya kazi ngumu, umeilinda. Si vizuri baba mtoto wako aumie mikono na kazi yake alafu mtu ale jacho yake. Tumeenda kinyume na sauti hizo katika jina la Yesu. Hivyo basi tunamnenea baraka ya kwamba mikono hii yake, kazi yake itabarikiwa. Ataona manufaa ya kazi yake. Familia yake itashiba, itaweza kuona kupokea pesa kwa jumla kulingana na mahitaji yao watapata kupitia kwa mikono hii. Hawataweza kukandamizwa na mtu tena katika jina la Yesu. Watoto wako si watoto wa kutawaliwa. Tumekataa na sisi tunachukua utawala sasa. Kwa maisha ya Moses chukua utawala. Pata mashini zako za kuchonga mawe. Pata
kazi yako ya kufanya chochote unachotaka. Pokea sasa katika jina la Yesu. Hautaishi maisha ya kukadamizwa na watu. Ninakunenea mbaraka kama mchungaji wako ya kwamba chochote unachohitaji utapata. Yesu amesema ya kwamba baraka alizozinena msalabani ni zetu. Wakati Esau alipokula chakula alitoa baraka kwa mtoto wake. Nami kama mchungaji ambao wako hapa kwa ajili yako kukulisha, nami naachilia baraka. Si kwa sababu umetoa chochote, lakini ni baraka ambazo zile Yesu alizitoa msalabani kwa ajili ya kila mmoja. Hivyo basi natangaza wewe utaishi kuheshimiwa, utaishi kuajiri watu, utaishi kusaidia wengine. Kwa kazi ya mikono hii itabarikiwa. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Pigie makofi mazuri. Mama njoo hapa. Nyosha mikono yako. Baba tunakuinua kwa sababu ya Velo ametutembelea leo na atakuwa na safari ya kwenda nyumbani. Kama mchungaji natangaza ya kwamba mahali popote atakapoingia utaenda na yeye, utamtangulia kwa safari zake, utamtangulia nyumbani, watamgojea kwa furaha kuona mtoto wako huyu ameweza kufaulu katika maisha. Tamaa za mili ya tamaa ama matumaini ya moyo wake, kile ambacho anataka kufanya katika maisha haya, tunatangaza ya kwamba atapokea chochote ambacho moyo wake unatamani kuwa. Tunatangaza ya kwamba yeye amebarikiwa. Tunatangaza ya kwamba yeye ni mtoto wa